I'm good. Yes, I've been calling everyone. Umalizote. Kuna mori wangu fulani. Abebe Mr. Kimchezo. Abebe Mr. Kimchezo. Kwani yeye ana bibi wa kumpea pesa mimi kazi yangu ni kusave tu. Yangu ni kusave kenda ukipeana, si ndio? Batatulia. Kila mali shiko. Sasa kushiko. Sasa nauliza je, wewe kila saa ndo mtu anashika go to the rescue, wewe ukiwa na shida kuna mtu anakupea pesa, si ndio? Si pesa. Sasa 7000 tu. Nipe. Babe lakini mimi nataka pesa yangu Mr. Kimchezo. Ah babe Mr. Kimchezo, babe tusikosane. Babe. Yaani babe tusikosane kabisa. Mimi sio kazi yangu ni kukula sukuma daily nikisave pesa yangu kenye na save ninunue kinyo nataka wewe umeenda kupewa bari. Nataka pesa. Nataka KFC. Hata kama. Babe mimi nataka pesa yangu. Wallahi ameniambia date 5. Ah babe Mr. Kikujua. Ah Mr. Kikujua saa kishuko kwa nani marafiki zingine wewe kwaenda. Unataka kwanza alikuwa anataka. Mr. Kikujua. 20 kwani wewe ndio ulimtuma aanze kufanya upuzi. Wewe ukiwa na shida kuna mtu amekuja ameika mtru. Kuna wewe tukikosa hata hapa mia hapa mia ukiupigia marafiki zako anakupea hata bob. Wewe ndo mzuri sana nataka pesa yangu sitaki ujinga mimi nipe namba yake nimpigie mwambie nataka pesa zangu sitaki ujinga nataka pesa yangu. Simpigie. Mimi hiyo pesa yote. Mimi sitaki mchezo nipe pesa yangu. Niondolee mguu. Sio umejam. Abim ni pepsa yangu. Abim ni pepsa yangu, saki mchezo. Babe tusikose yale heshima. Unasema nikuwekea pesa. Nataka wewe mimi sitaki kujua. So nikikwambia hadi maybe June unatumia tu. Na nikitaka kesho. Abim Mr. Kujinga nataka pesa yangu. Nakupatia. Abim mimi nataka pesa, sitaki ujinga pia. Nipe simu. Sasa kwanza nikupigie story yote ama. Ami sitaki kujua, sitaki kujua story zake. Wewe mimi sitaki story zake. Mbona kuniuliza? Mbona unimpea? Yeye ameitupea hapa pesa. Mimi anajua penye na pesa. Penye napata pesa. Abe mimi sitaki mjinga, nipe pesa yangu. Ama unipe simu nimpigie mwambie bei kesho nataka do. Hiyo pesa unajua nataka sili kufanyia nini? Mbona sijui simu iko wapi? Babe tusikosane. Yaani tu amka. Endo betu wa kijana nataka pesa. Ama uende tu utoe penye utatoa pesa unipe pesa. Pamoja ameachiliwa jana. Sasa atatoa pesa. Baby nimekwambia enda toka nje. Enda tu mwambie nataka pesa yangu baby sitaki ujinga wako. Abebe toka sitaki ujinga. Enda tu mwambie ni penye mtambiana pesa mimi sitaki ujinga wako. Baby mimi sitaki ujinga wako lakini awe toka enda unilete pesa. Mimi ning'ang'ane ni kule mamboga za kienyeji wengine wenzangu wa kula huko nyama nikisave kenye na save kumbafu ameenda kupeana pesa. Nataka pesa yangu. Mwenyewe sijashuka nyeli na kaya mgoroki. Umeenda kupeana pesa. Baby nakucheka na kaka comedian, si ndio? Baby nakaa comedian, si ndio? Baby nakaa comedian nakuchekesha, si ndio? Sitaki ujinga wako, nataka pesa yangu. Amekublock na nataka pesa yenye pesa. Wewe mimi sitaki ujinga ila penye mtapatana mpatane mnipe pesa yangu, wewe. Baby nataka pesa yangu, sitaki ujinga. Mimi ngangane kula mboga za kienyeji sijashuka nyole nikingangana kusave wewe mbwa umeenda kupenda pesa yangu, sitaki ujinga wako. Baby nataka pesa yangu. Ah baby nataka pesa yangu. Wewe toka hapa. Na kutext nini? Baby rudi hii nyumba na pesa yangu. Baby nipe pesa yangu. Kudamada dami. Ah wewe ni pepe sangu wewe Mr. Kujinga 7000 yote mzima. Unapea mwanaume aende jitole. Akishukuli kwa? Hapana. Sio ndo mzuri sana. Wewe ndo sister ya Yesu, wewe ndo brother ya Jesus, ndio? Nataka pepe sangu. Mwana msija pesa yako iko. Baby na kupranka alafu. Gasia huko. Baby umbwa malaya wewe, gasia shetani. Sio niongelesha kumbafu kumkundu. Hey, tumemkamata. Ana uko na kamera iwaje? Uko na kamera. Awe umbwa kasia malaya. Mimi sio nifanyie ujinga kaa Yesu mwingine kasia. Mimi ningangane kula sukuma kumbe na wewe babe tusikosane heshima. Ah. A baby tusikosane heshima shuali. Ai, tumempata. Malaya wewe niondoke hapa kasia. Wako ukobe ni. A baby niondoke. Wewe uko na biashika. Abe mistaki. Bebe ni pepsa. Bebe nenda kushuka.